tukiingia kitambaa cheupe hatuulizi maswali. Hatuulizi maswali kwa nini? Moja, mbili, tatu. Hatuchagui mwenye masikio. Sisi tunatoa hela tu. Tukiingia kule hatufanywani kama jambazi. Au tukavaa kofia tukajiziba masikio. Kama bodyguard. Kama bodyguard wa leo. Kama jezi nikajua Usama kajifunga. Mchini ulaya ulaya. Ndio kwanza mpe anatoka sema hata kurudi kwao huko. Zanzibar harudi. Sasa nyumba shauzwa. Nyumba imeuzwa. Atalala. Ile chuma chake kile kimekodishwa. Alafu kana alafu nakuta vile vyombo vipi vitanda vyote vimeuzwa. Unakuta sio atalala wapi. Na pesa kaibiwa nafikia. Utakaza atapeliwa. Magunia. Napata pale kwenye magunia mbadala. Au ni mstiri mazese pale kwa kabaji. Lakini atakuja kuibiwa tena. Na yule ndo alivyo sasa na yule. Mama mkundu mkubwa mtingisha hivi. Anatoka. Unachekia. Atuna mbiambia. Hauzinde kama una pesa na tupa hizi. Hizi tupe, hizi tupe. Maki nimesikia huko huko unasema utakuja Zanzibar. Kwa sababu sikio unakwambia kitu gani? Ndugu yetu tunakupokea, dada yetu, mama yetu. Njoo. Njoo msabie. Mwanadamu simsabia. Hapa hata. Mashio guruguru. Assalamu alaikum, hamjambo wangwana, vipi hali zenu, wazima mnaendeleaje? Jamani, heshima kitu cha bure. Heshima kitu cha bure. Huyu Muhammad Kijogo na yule rafiki yake anajiita Cheda sijui. Naomba kuambia kitu. Mimi kila siku zikenda siwi mdogo tena, nakuwa mtu mzima. Sipendi matani na wao, sipendi kuchokozana na wao, sipendi kutajana na wao. Lakini wao lazima wanizungumze, lazima wazungumze vitu vya uongo visokuwa na ukweli. Jamani, hizi habari ambazo wanakaa wanatangaza na taharuki ambazo wanatia watu, naomba muzipuuze, hazina ukweli ndani yake. Hizi taarifa zote ma ukarudi, ma ukarejeshwa, ama ukafanywaje sijui, hazina ukweli ndani yake. Hawa watu wanafanya hivi kutokana wanataka followers, wanataka kiki mjini, wanataka jina mjini, wanataka wajulikane. Muhammad Kijogo na rafiki yako Wecheda. Sitaki kurushwa roho wazee wangu. Sitaki kurushwa roho wazee wangu. Maki simu double moja nyumbani watu wananipigia. Si mama, si bibi, si nani, si jana. Yaani mnanichanganya. Tumeelewana? Mnakaa mnazusha mambo ya uongo, ama ukarejeshwa, ama ukafanywaje sijui. Mmeniona? Ebu mkieka vitu, mkitunga hivyo vitu vyenu au uongo wenu, mfanye mambo kwa ushahidi. Haya, nimerejeshwa. Uliniona wapi Wecheda? Au Muhammad Kijogo, wewe uliniona wapi? Watu wakisema jambo kidogo tu mnalichukua, mnalibeba, hamna ushahidi, hamjapata kuniona, mnayabeba mambo mnayazungumza, mnawarusha tu roho. Sitaki. Mimi kuja kuuliwa mzee wangu kwa kurushwa roho nyie, sitaki. Tanzania ni nchi yangu, Zanzibar ni nchi yangu. Nikiamua kurudi nitarudi. Sijaasi, si muhalifu, sijabaka, sijaua. Tuheshimiane jamani. Kote taarifa mnazizaga, mnazipakaza na watu wakishakupa taarifa na huyo Muhammad Kijogo na watu wengine wanazibeba na wao, maukarejeshwa, maukafukuzwa, mausijui kafanywaje, radhi za shema kame sijui. Hayo ni maneno ya uzushi na uongo. Sijarejeshwa, sijarudi, mwenyewe nipo. Hiyo voice ambayo inausambaza kusema kwa mimi nimerudi, nilizungumza kwenye grupu kwa kutania watu kwenye grupu, na sio kama labda kitu nimeongea cha kweli, hapana. Unajua unapokuwa kwenye grupu unatania unavotaka, unazungumza unavotaka, unafanya unavotaka. Kwa sababu grupu linakuwa lina watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wamebeba voice wamemtumia Muhammad Kijogo na huyo Cheda na Junaina. Wao wakayabeba yale mambo, wakayarantisha. Hizi habari zinazozungumzwa mau karejeshwa ni za uongo, ni za upotevu kabisa. Waisani wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, wazee wangu, msisikilize habari za uongo. Mnanipigia video call kila siku, mnanipigia video call, mnaniona sehemu gani nilipo. Msisikilize maneno ya hawa hawa, wanataka kiki mjini, wanataka niwajibu, niwatukane, wapate jina mjini. Si watukani sasa hivi, nitatukana watu wengine, sio wao. Wala sitowajibu wao, nitajibu watu wengine, sio wao.
hawawezi kuendeleza maisha yao bila ya kunitaja mimi. Hawawezi kwenda mbele bila ya kunitaja mimi. Sijui wanataka kitu gani? Sikijui. Ebu waachane na mimi. Wallahi ladhimu, mimi wazee wangu ni waungwana. Hawana mambo ya kuwa labda mtoto wetu kafanywa hivi, twende kituoni. Wanamshukuria Mungu. Mungu ndo mlipaji wa yote. Lakini ningekuwa na wazee angalau wa chakramu wangekuwa kashashtakiwa huyo mama Dikijogo. Lakini hayatuishie hapo. Nitatafuta mwanasheria, nitawafungulia kesi. Nimechoka. Mtu sina muda na wao, sina time na wao. Wananifuatilia. Wanataka nini? Wananilisha. Kote wamezusha taharuki, ima ukareji tena na picha wana edit wanazitengeneza. Yani nimerejisha na makoba na mabegi. Airport ingeonekana ninaporudi na mabegi. Ebu endwe kwenye airport waulizi taarifa zangu, mau karejeshwa, ndio atapata kujua. Wasifumishe mambo, wasizushe mambo yaliokuwa hayana mbele hayana nyuma, kutiwa wazee wangu roho juu. Sitaki. Sitaki mama Dikijogo. Hata utukana vipi, hutukaniki wewe. Maana kwa kukutukana sha kutukana vya kutosha. Kama kukusema sha kusema vya kutosha. Mashehe sha watuma zungumze na wewe. Watu wa kawaida rafiki zako sha watuma. Sijui ni mtume mtu gani atakayekuja kuzungumza. Labda wewe Israeli atakapokuja kukutoa roho. Sijui mtu akumtuma mimi ajazungumze nayo ili usinichokoze usinitani simjui. Simjui na serikali inakuachia tu nafanya mambo ambayo huambi chochote. Lakini mambo hayo unayofanya wewe mama Dikijogo, ningefanywa mimi ningekuwa shatumia watu wasiojulikana. Wakati unafanya wewe watu wanakuachia. Pengine kuna viongozi pia na wao wanachochea jua hili. Mimi sitaki mama Dikijogo. Ulipofanya ushafanya sasa hivi basi. Na mimi nilipokutukana nishakutukana sasa hivi basi, sitaki kuwekwa wazee wangu roho juu. Wazee wangu, ndugu zangu, waisani wangu, sijarudi. Na kama nimerudi waambieni hao wanaopakaza hizo sifa za kuwa ukarudi wanitafute wajue nilipo. Na atakapojua nilipo wapige picha mau kwa sehemu fulani. Wanazusha mambo ya uongo, mambo ya ufisadi, wanataka kiki, wanataka jina, wanataka niwajibu, si wajibu tena. Hapo nilipojibu nishajibu, si wajibu tena. Sitaki kuongea sana nikajikausha koo juu ya wao. Lakini taarifa za ukweli nazo mimi mwenyewe. Na mimi ni raia mwema, sijaasi nchi yangu. Ni Mzanzibari halisi, ni Mtanzania halisi, na vitambulisho vyote na vithibitisho vyote na pasipoti na uwezo na uhuru wa kwenda ninapopataka kulingana na sheria na katiba inavyozungumza. Mbona watu kila siku wanasafiri hawazungumzwi? Watu wanasafiri wanaenda nchi nyingine, wanatoka nchi nyingine, wanakuja nchi yao, wanatafiri wana... lakini mau kwa safari imekuwa maneno, imekuwa bugza mjini. Wanataka nini? Mimi sitaki mambo ya kishamba. Kama wao wa shamba ni wao tu. Mimi sitaki mambo ya kijinga jinga.